Mambo ya COVID-19 hapa Kenya kwa wauguzi yametuathiri vibaya sana. Matatizo ambao tulisema wakati tulikuwa tunaenda mgomo ambao ulikuwa ni mbaya sana hapa nchini, ambao sisi wenyewe tumeona ulikuwa mbaya sana, ilikuwa ni ukosefu wa vifaa vya kufanyia kazi, ambao hiyo shida bado inaendelea. Ukienda katika hospitali unakuta hakuna vifaa vya kufanyia kazi. Hata hospitali zetu kuu kama Kenyatta, ni vile sisi tumeamua tuangalie, tuchukue mtindo mwingine wa kufanya kazi. Sio kila siku utakuwa unapiga kelele, unaenda mgomo. Saa nyingine unasema pana, tupadilishe, tuangalie kama tunaweza kuwa na matokeo mazuri kuliko yale ambayo tumekuwa nayo. Lakini si ati kunyamaza kwetu kama viongozi kuna maanisha kwamba hakuna matatizo katika Wizara ya Afya. Bado kuna upungufu wa vifaa vya kufanyia kazi, hakuna madawa katika hospitali za kaunti, wauguzi bado wanakufa kila wiki kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19, hakuna bima. Kama hata mishahara ijalipwa miaka miwili, utakuwa na bima? Kama hata saizi IFMIS imefungwa, third party deductions hazipelekwi, bima itakuwa na maana gani? Ukikienda hospitali na kadi yako NHIF, hospitali zinakataa, zinasema NHIF yafanye kazi kwa sababu hawajakuletea pesa. Kwa hivyo hayo matatizo bado yako, upungufu wa wauguzi bado ni kero kubwa katika hospitali zetu, haswa saizi ambapo ugonjwa huu wa COVID-19 sasa umekuwa mkubwa sana. Namba zimeenda kwenda juu, vitanda vimejaa, unaona kwamba hata oxygen imepungua hapa Kenya. Na mimi nashangaa, naona asikia kwamba kuna kaunti yangu ule Kakamega mahali mimi nazaliwa, ati kuna mitambo ya kutengeneza oxygen ati imekwama Mombasa, ati kwa sababu hakuna milioni 8 ya kulipa ushuru. Na sisi tulipewa milioni kama 700 ya mambo ya COVID-19 Kakamega, tukaenda kununua makaburi. Na sisi Kakamega tukikufa tunazikana nyumbani. Kwa hiyo priorities ya viongozi katika nchi hii iko upside down. Kwa sababu mtu anajua nikitoa milioni 8 nilipe mtambo ya oxygen sitapata kickback. Lakini kininua shamba iko kickback. Ndio unaona sasa mtambo ya oxygen inakaa kwa milioni 8. Hii ni aibu ya aina gani? Kama ulipa hiyo milioni 8, leta mtambo ianze kufanya kazi, mfuatane na serikali on the refund.